guys mkoaje mko fiti? Hata mimi niko fiti. Niko fine kabisa. So leo hii niko kwa hii nyumba ya shemeji. Yeah. Niko kwa nyumba ya shemeji. Na ameniambia ameniforce tu. Kwa hii kitu nataka kuambia. Aja forceiwa na mtu, ametaka mwenyewe. Naona hapo hajakaa na kiboko eti. Si eti amekalishwa hapo na kiboko. Alafu kitu kingine sijanuna. Ningekuwa nimenuna ningekuwa nimeforceiwa. Exactly. So watu wangu tunataka ku anaitwa nani? Tunataka prank my wife. Mwita my wife. Fiancé. My wife. Sema my wife. Hatujaona mkioana kwa ndoa. Sasa tuambieni nini? Anyway, my habiti. Hey, museme. Eh? You are what? Museme na nani? Museme. Nasema umtaje. Oh, my honey, Brolin, Catalina mwenyewe. Umesikia? Niko na bibi kutoka US, Catalina. Japanese. So guys, tumakuja na prag ingine moto, yani kali. Kali sana, moto kali. More fire. Najua saa hii ndio hata, sijui hata kufa matafani. Guys, leo tuko na ile prag ya kupandisha moto roki. Yeah. Sasa mkiona ikipanda sana mkuja mumshikilie, yeah. Ising'oke. Yeah. Juu itang'oka kwa hii prag. Lazima atang'oka hapo. Kwa hii prag ni gani? Ama waone tu kwa video? Si waone kwa video. Guys, mkuje tu muone kwa video. Muone tu kwa video. Yeah. Guys. Juu hii ni moto. Hii nae ni moto. Lakini waambie tu. Waneza jam. Guys, tuwaambie. Tuwe sub 1, 2, 3. Tuone. Uo kifikiwa na 10 na tutawaambia. Nikifikiwa na 10, tunawaambia. 1, 2, 3, 4. We. Si 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kifikiwa na 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 and niko na ball. Yeah. Ako na my I don't know when you take. But pole for this. But we have to do it. Too sorry. But we have to refine. We have to refine. Yeah, so tupata nini kwa ya. So guys, hapa mbele. Yeah. 2020. Don't forget to subscribe, comment. Share, comment. Bebe, kuna kitu nimekuwa nikitaka nikwambie. Mimi. Kitu gani ya? Nimejaribu kutuma Ramsey akwambie. Mbona unaniambia? Sasa hizi zingi nimesema like tutaziongea wakati mwingine. Wakati mgani? Hata kama wakati hujafika ungefaa kulimu update. Lakini sasa hii si just time. Bebe, acha nini? Ni acha nikimbie kwenye nyumba nafanya niende alafu then sawa. Acha kwanza umemwambia. Unaenda wapi? Wewe baki na Salii. Lakini Salii ndio story acha nazo. Kwa nini story gani ile acha nazo? Si story yenye iko na I feel like kujua. Si story iko na big deal hapa. Na mbona ina big deal na bado unamwambia acha? Salii. Lakini ungekuwa ushamwa update. Yaani at least hata ajue. But this is what tumeongea story tukasema aje Salii. Mbona vitu ni unataka kufanya like zilete story mingi wakati wenye hujafika wakati mwafaka kwa kitu. Inaleta story mingi aje kai afi yake mdala mpana kwa mwisho. Inaleta story mingi. Wakati mwafaka ndo wakati mgani Ramsey? Nasi nifana kwa mbi. Ni wakati mgani huo? Kwanza wakati mwafaka ufike. Mgani huyo wakati mwafaka? So mina uliza mwafaka ni gani? Na mnaagi mbona? Na ilikuwa niambiwe mbona sasa mimi nikimbia penye naenda alafu then nikirudi then sasa mbona una try kuhepa hii story sasa ndio ulikuwa unatoka saa hizi hapana si wewe toka saa hii sasa kuna kitu mimi sijui
ama nini. Ramsey, so mwambie tu ndio tutoke. Getting acha nitamueleza. Bona ilichukua muda mpaka saa hii. Ni nini hiyo inaelezewa? Ni nini? Hmm? Utasema ama niseme? Mimi sijaribu kupatana na maneno. Hii maneno ni maneno gani na ni nini surely, like mimi pia nataka kujua. Wapi kama hatujamwambia? Akisiniambie mnakaje? Bora utaki waseme. Asitakwambia nikirudi. Mwambie sasa nikisikia. Juu nilishakupea time ya kumwambia mkiwa lakini hujai mwambia. Lakini leo ni promise nitamshia. Lakini si umwambie sasa hii. Kwani mbona inakuchukua muda? Unalipa kuongea? Tukuchangie ulipe. Saini usiku ama saini saa ngapi? Kifungu ilikuwa. Unaenda? Kuharibu nini? Kuharibu nini? Utamwambia? Okay, Ramsey. Juu hataki kukwambia. Let me just say it. Niko na mimba yake? Tumwambie. Yeye ndiye anafanya una hepa hepa story. Mpeana mimba. Si. Alikuwa anataka nitoe na mimi story. Mpeana mimba. Wewe mbona hujai mwambia? Si we agreed. Time gani ushinde kuniwekea ma pressure wewe toa natoa nini? Sawa, mueleze ni kitu gani nataka kufanya. Yaani niko hapa lakini kazi ni kupiana tu nipo kuonyesha. Sina kuongelesha nini? Sasa uongelesha mwenye amekwambia kupeli. Ongea na wewe mwenye wa kupiana mimi. Ni nani naongelesha kama sio? Si wewe unaongelesha. Wewe ni kupeana tu mimi kwa huko nje, sio? Maneno gani? Ungekuwa ulimwambia ingefika hapo. Sasa unaongea tu. Tutaongea baadaye kwa sababu niambie. Hiyo range time yako ilikuwa nini? Mwenyewe ndiye. Aha. Ndiye alifanya. Alimwaga. Kila wakati excuse yako inamwaga tu mwenyewe. Hakuna siku wewe ushaienda mwenyewe kutafuta mtu. Ni
wewe unata strong watu, si ndio? Jua ni gold. Ni wewe unata coin watu, si ndio? Nimwalize nini? Mimi nataka nimweleze nini? Wewe ulikuwa unangoja kumwambia? Salim pia ndio alitaka kumpeleka nyumbani venye umeplan kumpeleka nyumbani. Salim ndio anataka? Salim ndio ametaka? Ni Salim ametaka. Yaani umepanga na niko hapa. Wewe nasi unisikize, unataka kumsikiza sasa yeye. Tena unaniambia wewe na wewe na hata unakaa jamii ni inakuanga shida yako inakushida. Inakuanga nini? Sasa usikie mimba wai. Usikize Salim. Mimi ndio nimebeba hiyo mimba na Salim mbeba mimi. Nani alipeana ndiye akabeba? Nilimforce kumweka mimba. Si umuongelesha kujibu. Ni wewe unaongelesha juu wewe ni ungeenda kupeana wewe. Okay, sawa. Unajua ni kwa nini unapenda kupeana? Sasa nikuulize. Wewe uko na wake gani kwa mimi? Wewe uko na wake gani? Na mbona unaangu na yeye? The fact that umekuwa angu na yeye ni nafanya nijua kwa nani. Naleta nini? Naleta nini? Siendi. Unataka kumpeleka nyumbani. Hebu amka utoke. Una plan kumpeleka nyumbani gani na utaachana nayo? Utaribu hii. Eh, wacha. Hebu amka utoke. Siendi. Amka. Siendi mahali. Nakuuliza aje, ni nyumbani gani unampeleka? Amka. Sina kuuliza unijibu. Sasa wewe usinipige tena. Nyumbani gani unampeleka? Hebu amka utoke nje. Niacha. Nakuongelesha. Nyumbani gani unampeleka? Sali amka utoke. Siendi. Sinakuuliza. Wewe uko na uhakika amepata evidence? Si ukae hapo wewe mwambie ukweli wenye uko nayo. Evidence yako nayo. Kuja hapa. Simukimaliza mtanjia. Kuja hapa tukimaliza nini? Nimemwambia tu. Unataka kuonyesha nani kiburi na wewe ndio ulienda ku. Utaniamini mimi au utaniamini Sali? Wewe ndio unafanya na mimi Sali. Na nini sasa? Venye unaongea. Unajifanya wewe ndio wa kwanza kukua na hasira uko rudi huko. Usiniache. Unakosa alafu unajishifurisha hapa zinyunda utaamini nani? Unapanga kumpeleka wapi? Usiniache. Nimekushika. Nimekushika, niko na wewe hapo. Rudi huko. Unapanga kumpeleka wapi? Muulize ndio. Mimi kuna mapote nimeongea na mama pa kukupeleka. Alafu umekaa hapo nye ni kama kwani unataka nifanye? Unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini? Unataka ni do? Bona hebu nisikilize. Rudi huku. Nirudi nifanye. Rudi huku. Unaenda wapi? Sio ukae na Salia kuudanganya. Ni mdanganya nini? Aleta results basi. Nilete results. Oh, sasa hapa tukiongea, unamwambia, ulikuwa umwambie nini? Sio akae pale basi umwambie chenye ulikuwa umwambie usiku. Si ulikuwa unamwambia utamwambia. Kaa hapa umwambie chenye ulikuwa umwambie ukirudi. Okay, ni sawa. Hapo na mimba yangu, ni sawa. Then. Alafu unaniambia then unajua tu kuniambia kuna kuna. Sasa ni nini? Ona, mimi sitaki kupigana na wewe. Ona, sikia. Uliza Sajid. Yeye mwenyewe ndiye anajua changu zote za kuchezea. Ni nini? Na mimi singekata, of course mimi ni mwanaume. Kaa hapo niambie ni hiyo chanzo gani yenyewe? Ni unaniambia of course wewe ni mwanaume. Alisema utakangi kumzalia huyo. Alafu unaniambia nini? Kumbe wewe ni kwenda kuniongelea na wanawake huko, si ndio? Sasa Salia ashakuwa wanawake. Hiyo ndo kazi unaendaka kuniongelea kwa wanawake, si ndio? Hapana, nivo ni prank. Ni prank. Guys, hapa mtu angekufa. Acha kuniambia. Tazo sasa kwa mbele furani. Alafu sasa nao umekaa tu nipigwe, si ndio? Nilikuwa nangoja ukulekule kwanza. Acha kuniangalia. Unajua hizo ni jambo. Wewe mbaya. Wewe
Wala unakaa tu hapo mimi chako bila umekaa tu nyabara. Wala nataka nifanye aje naendelee kuongezea chumvi. Alisema atanipeleka nyumbani. Hapo bebe unanichapa tu. Yaani wewe bado tumenichapa, si ndio? Alikuwa anasikia kukuua. Ah bwana nanga. Hata jamini. Sasa mimi nasadisi jana ni tulipatana mwisho nini. Andi ajamini. Umekazirika yako. Ni mbaya. Hata kuzungumza sana. Sasa ni una overreact mbele ya kamera. Ni prank basi, ni prank. Ebu kachini, hata si usimari kidogo. Suru kumela lapu kicheka cheka. Hala na mbe nyame japu. Sari kumela lapu kicheka cheka. Niyo nafura mashamu yako ni kama mtu muuza mikongo wako. Hata kipe kuna jini machini umeniumiza na hizi. Hei! Umiza tena hata na hii. Wale nipa. Ama kukonga. Nimechapu wa masikio. Paka sa hii nafanya tu. Umekakula, umekakula guys. Masikio yangu inataka justice. Na si umepigwa sana. Guys, justice for my masikios. My masikios. Lakini umepatikana, umepatikana. Tushampata. Tushampata. Yani yako jealous hivi. So wenye mnaweza kuwa mnataka ku DM Ramsey. Eh, take caution. Mimi sitaki kuchapwa, kama kuchapwa ni designer. Juu yeye ndo atanyongwa. I don't want. I'm the one who planned the prank with the Salida. Kini Salida kuna mapenya ameumia. Mimi ndo nimeumia masikio. Yeah, amekaa tu chini. I am regretting. Hey guys. So guys, Akib. Tumampata. Na akona hasira. Akona hasira. Msichana wa watu amekasirika. Yaani hadi anashindwa mimba yenyewe ilitoka wapi? Kali. Mwambie kitu. Mwambie anything. Mwambie nini. Unafikiria nini sasa? Nafikiria ingekuwa ukweli. Walai. Masikio yangu ingekuwa leo. Si hata masikio. Hata angeplan kukua uwe. Angekaa tu chini vizuri afikirie tu hivi. Anakunyonga usiku. Ama unataka kukatwa sehemu za siri? So guys, remember to subscribe, like, and share. Yes. Guys, it's okay. Masikio yangu italipa. Usijali hata kidogo. Unatisha nani? Sawa. Unatisha nani? Make sure tu hapo kwa Salim umesubscribe tu kipindi. Oh. Wanna do? Subscribe to get it. So guys, bye. See you in the next video.